unaonekana mpaka kwa nyumba yako. Angalia vile umesomesha watoto wako. Angalia vile unahangaika kwa sababu ya watoto wako, lakini kwa madhabahu yako hauna hofu. This is what disqualifying you. Disqualified. Yeah, na wewe kisugu zingine mko nazo na hasa amtumii. Ulitumia lini hiyo kisugu? Disqualifies you. Disqualified. This is what disqualifies you. Eh? This is what disqualifies you. Disqualifies, disqualified. Kwani ni passing tense? Ni present continuous. Eh? Present continuous. I disqualified. Hiyo ni kitambo. Eh? Disqualifying. Disqualifying. Eh? Simu nisaidie hata mjeda America kisugu mko nayo tu nikukaa nayo tu. Hata jege udaigia, hata ujaigia ndege hata kwenda Uganda na kisugu yako yote hiyo. Tamna nisubua bure. Disqualified.